wewe ubuni kinachoendelea amani na kubatilisha itakuwa ya rahama mota ya rahama mota ya rahama mota kule urongo kwa uko yangu yani to ujeni to lipo na waya tebe kikese ya tebe ile kitu cha mota umo wa jiji mota mto rahama na jiga lakini wa albaraka yesu mali lipo kipindi kase kipunga ye tepatata kane kipime kwa kipere pole ni tukukuruye kipite na tuwetera mwata iyo rahama siku wala nebili kari alewa mwata mfonde mere kapana atila fituni ya asana wafe ahira hasana wakinadaba na subhana rabbika What are for the marriage?